siku ya leo. Nilikuahidi kwamba tutakuwa tunakuja kwako mara mbili kwa kila wiki, jinsi Mungu atatujalia neema yake. Leo pia nina ujumbe ambao naamini kwamba utakubariki popote pale ambapo unatutazama na unatusikiliza. Kuna ukweli ambao watu wengi hawangependa kufikiria kwamba upo, na huo ni ukweli kwamba hautashindana na Mungu hata kama wewe ni nani. Nafikiri itachukua dunia yetu muda mrefu sana kuelewa tofauti iliyoko kati ya watoto wa Mungu na watu wa Mungu. Itachukua dunia muda mrefu sana kuelewa hilo, kwa sababu jinsi ambavyo tunaishi pamoja na tunakaa pamoja, inafika mahali watu wengine ambao hawajafanyika wana wa Mungu wanafikiri kwamba kila mtu yuko sawa. Lakini mtu wa Mungu, nisikilize nikwambie kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya watu wa Mungu na wana wa Mungu. Nakumbuka Biblia inasema kwenye Yohana 1 mstari wa 11 na 12 kwamba Yesu alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea, bali baadhi yao wakampokea, na kwa wale waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika wana. Kwa hiyo ukiwa kweli umeumbwa na Mungu na wewe ni mtu wa Mungu, inafika mahali unafanya maamuzi ya kumpokea Yesu, na yale maamuzi ndio yanakusababisha unaacha kuwa mtu wa Mungu, unafanyika mwana wa Mungu. Natokea wakati ule unakuwa mwana wa Mungu, kuna tofauti kubwa ambayo inaanzishwa kwenye maisha yako. Nimeona kadri dunia inavyoendelea kumakinika katika nyanja za kielimu na mambo mengine, ndivyo kunavyotokea watu wengi ambao wanaamini kwamba hakuna Mungu. Mtu wa Mungu, sikiliza nikwambie. Ni vizuri kuwa na mawazo yako kwamba hakuna Mungu, lakini kwa mujibu wa Biblia, kitabu cha Zaburi 14 mstari wa kwanza inasema, it is only a fool, ni mtu mpumbafu ambaye anaweza kufikiria kwamba dunia hii haina Mungu. Ni mpumbafu tu ambaye anaweza kufikiria kwamba hakuna Mungu, maana Biblia inasema the fool says in his heart there is no God. Kuna watu wengi wanauliza maswali kama, yuko Mungu, mbona hajasimamisha hili, mbona hameruhusu hili? Nimeangalia kwenye social media, hata kuna watu wengine ambao walikuwa wamepokea heshima duniani, lakini wakafika mahali wanasema hakuna Mungu. Sasa nisikilize nikwambie, unaposema hakuna Mungu haimaanishi hayuko Mungu, atazidi kuwepo tu useme usiseme. Mungu yuko. Waebrania 11 mstari wa 6 inasema, yeyote ambaye anakuja kwa Mungu lazima kwanza aamini kwamba yuko Mungu. If you are coming to God, maybe I can read for you, and without faith it is impossible to please God, because anyone who comes to him must first believe that he exists and that he rewards those who honestly seek him. Yeyote anayekuja kwa Mungu lazima kwanza amini kwamba Mungu yuko. Lazima uamini kwamba Mungu yuko. Now if you don't believe that he exists, why should you even bother to waste your time to come to him? Zamani miaka ya Danieli, watu wengine walikuwepo pia ambao hawakuamini kwamba yuko Mungu, ambao walikuwa wanaamini kwamba dunia hii inazunguka kwenye mipango yao. Yaani wao ndio kusema, akina Nebukadnezar na wengine, wao ndio kusema, kama hawajasema hakuna mwingine atasema. Lakini nashukuru Mungu kwa maana kipindi kile alichichagulia watu ambao watamrepresent. Kila kipindi, kila majira na kila nyakati, Mungu uchichagulia
uchichagulia watu watakao simama na kutetea jina lake. Wakati dunia inasema hakuna Mungu, watakuwepo miaka yote watu ambao watasisitiza na kusema yuko Mungu. Na kwa hiyo miaka hiyo Nebukadneza akafikiri kwamba yeye ndiye Mungu. Ikafika mahali watu wengine wanafikiri kwamba hakuna Mungu. Lakini kulipotokea kitu ambacho kilikuwa kinahitaji mkono ambao ni zaidi ya akili za binadamu, ndio unasoma kwenye Danieli 2:28. Danieli anasema, but there is a God in heaven who reveals mysteries. Kwa hiyo wakati Nebukadneza na wengine mambo yamekuwa magumu, Danieli akatokea. Mnaelewa hiyo hadithi vile ilikwenda, akawaambia yuko Mungu mbinguni. Nimekuja kuambia taifa la Kenya, taifa la Tanzania, mataifa yote na watu wa Mungu ulimwengu mzima mnao uwezo wa kusikia lugha ya Kiswahili. Yuko Mungu mbinguni. Unaweza ukafanya mipango yako ukafikiri kwamba wewe peke yako ndiye kusema. Kama kwenye taifa letu la Kenya kuna watu wanafikiri kwamba kama hawachasema basi hakuna litakalotokea. Kwamba sisi watu wengine wote ni wa kuambiwa na kusikiliza, wao ndio kusema. Sikia, hata ninyi ambao mnaamini kwamba ninyi ndio kusema, kama kwa akili zenu hamtakumbuka kwamba ni Mungu aliyewaweka mtusimamie kwa wakati, mtaondoka na mtachuta na mtakuwa bure na mtashaulika na hakuna kumbukumbu zenu zitakazobaki kwenye dunia hii. Hata watu mlio katika uongozi, iwe ni wa taifa, iwe ni wa kanisa, kama akili yako itakudanganya ufikiri hakuna Mungu, mimi nakuhurumia sana ndugu yangu. Ninakuhurumia sana dada yangu. Kila wakati katika maisha haya, kama kuna kitu cha kwanza kukumbuka kwenye akili zako ni kwamba kuna Mungu mbinguni. Kama kuna kitu lazima ukumbuke, do not become foolish. Do not become foolish. Na uelewe hivi mtu wa Mungu, kila mtu aliyewekwa kwenye dunia hii amewekwa hapa na Mungu. Na Mungu akona makusudi ambayo anataka atimize kupitia kwa kila mtu. Wengine wanafikiri kwamba wao peke yao ndio wako kwa hii dunia. My friend, sisi pia tuko. Wewe uko. Unaweza kuwa ni wakili, unaweza kuwa ni mpunge, unaweza kuwa ni raisi, unaweza kuwa ni makamu wa raisi, unaweza kuwa ni minister. Lakini pia kumbuka sisi pia tuko. We are not invisible. We are not useless. We are not useless. Wewe ukafikiri kwamba wewe peke yako ndio Mungu alikuweka hapa ujue kila kitu, useme kila kitu, uamrishe kila kitu, ufanye kila kitu? Hapana. Kila mtu amewekwa na Mungu, kuna kile cha kufanya. Kuna kile unachokijua na kuna kile usichokijua. Hata kile ambacho haukifahamu, usifikiri kwamba hakijulikani. Wapo wengine wanaokijua na Mungu aliwaumba wakijue kwa malengo yake na makusudi yake. Na wewe akakuumba, akakutengeneza, akakupa cha kufahamu na cha kujua pia kwa makusudi yake. Yaani lengo nalosema ni kwamba sisi kama wanataifa la Kenya na Wakristo na waumini tuweze kuelewana na tuweze kuheshimiana. Heshima, umheshimu yule aliyeumbwa na Mungu. Never should you call anybody that God created as a fool. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo Danieli kwa kipindi kile alikuwa ni kama mtu bure. Ni jinsi vile Yusufu alivyokuwa. Lakini kwa sababu Mungu akuwaumba wakue vitu bure, iligunduliwa baadaye kwamba they were also very very important. Very important. I could not wish, singependa kufikiria kwamba kuna Mkenya jinsi ambavyo wahubiri wamehubiri. Singependa kufikiria kwamba kuna Mkenya, awe ni kiongozi asiwe ni kiongozi, ambaye akili zake zinamdanganya kwamba hakuna Mungu. Kitabu cha Methali, Proverbs 19:21, Biblia inasema, many are the plans in a man's heart,
but it is the Lord's purpose that will prevail. Unaweza kuwa na mipango mingi. Oh, nimesikia Kenya sasa hivi mipango ni kuchipanga. Watu ni kuchipanga 2022. Tunachipanga, wewe utakuwa makamu wa raisi, wewe utakuwa prime minister, wewe utakuwa raisi. Hasa ninyi mnajipanga mtakuwa maraisi wa taifa gani? Mnajuaje kama taifa la Kenya litakuwepo wakati huo? Unajuaje? Mipango mingapi imebadilishwa? Tulikuwa tunapanga kufikia mwezi wa sita tutafanya chamba fulani, kufikia mwezi wa 11 tutafanya chamba fulani. Sikia, kama wewe ni mtoto wa Mungu, sikiliza kabisa kwa makini. Yuko Mungu anayepanga mambo. Na Mungu akianza kupanga mambo, utakuta uliyoyapanga yamepanguliwa. Mimi nilikuwa na mikakati mikubwa sana kuhusu kanisa. Maana sikuwahi fikiria kwamba inaweza ikafika wakati makanisa yafungwe. Yaani tulikuwa tunajiambia kama wachungaji, maduka yanaweza kufungwa, shule zinaweza kufungwa, lakini kanisa halitafungwa. We never knew. Yuko Mungu mbinguni. Sikiliza mtu wa Mungu, jinsi ambavyo unavyopanga, mipango yako ni sawa. Unataka kuwa nini? Unataka kufanya nini? Lakini kumbuka, unaweza kupanga mipango mingi, lakini purpose ya Mungu, kusudi la Mungu ndilo litatimia. Many are the plans in a man's heart, but it is the Lord's purpose that prevails. Hata mimi naangalia wakati mwingine kwenye taifa letu kama Kenya, kuna wanasiasa, sijui akili zao huwa zinakuwa namna gani. Uwezi ukaangalia ukatafute hata kuyafahamu mapenzi ya Mungu kuhusiana na kitu. Mbona inatuchukua muda mrefu kugundua kwamba ni Mungu anapanga? Maana kila wakati tunapanga, wakati mwingine mambo hayaendi chinzi tunavyopanga. Uwezi ukaelewa kwamba basi yuko Mungu. Yuko Mungu aliye na mapenzi yake. And I repeat it to you, hata wewe unayenisikiliza siku ya leo, ni kwamba Proverbs 19 verse 21, many are the plans in a man's heart, but it is the Lord's purpose that prevails. It is the Lord's purpose that prevails. Plani zako ni nzuri na ni nyingi. Oh, nataka nichunge hii, nataka nifanye hivi, nataka 2022 nichenge kanisa kubwa, nataka hivi hasa na ikifanyika kwamba hakutakuwa na wanadamu duniani, utafanya nini? Na mvua ikicha nyingi itusombe sisi wote. Sikatai kwamba tusipange, lakini kwenye mipangilio yetu tukumbuke kwamba Mungu ndiye kusema, sio wewe. You don't have the final say. Hata nasikia, hata mahali nimewekwa kuhubiri, kuna hata wachawi wanapanga kuhusiana na watoto wa Mungu. Sikiliza. Sikia hata ninyi wachawi. Nafikiri kufikia sasa, kama wale mlio hapa mahali ninahubiri, mumesoma. Wewe unapanga kwamba Disemba hii mtakula mtu fulani. Uyo mtu ambayo unampangia, unapanga maisha yake kwa sababu hajaokoka. Nani aliyekuambia kwamba ikifika mwezi wa sita hataokoka? Na akiokoka, mipango yako yote imepanguliwa. Ndio Mungu anasema kwenye Zaburi 141 mstari wa 10, anasema, let the wicked fall into their own nets while I pass by in safety. Psalms 119 verse 9, keep me from the snares that they have laid for me, from the traps set by evildoers. Evildoers set traps. And Psalms 140 verse number 5, the Bible says, proud men have hidden a snare for me. They have spread out the cords of their net and have set traps for me along my path. Then verse 9, keep me, O Lord, from the snares they have laid for me, from the traps set by evildoers. Watu ni wengi nikiongea wanapangiwa usiku. Iko mipango inayofanywa usiku, nyingine ya kukuondoa mamlakani, nyingine ya kukunyanganya shamba,
nyingine ya kukuhua. Lakini kama wewe ni mtoto wa Mungu, wewe si mtu wa Mungu, au wanaopanga pia ni watu wa Mungu, maana ni viumbe wa Mungu, waliumbwa na Mungu, japo kwenye mlengo wako kwa mlengo wa shetani. Wewe ambaye umempokea Kristo na umeamini kwamba yuko Mungu, mpango wa Mungu ndio utakamilika kwenye maisha yako. Watapanga wakuwe, lakini kesho tena utakuwepo. Ninakuangalia kwa macho, maana naamini utaniangalia pale ulipo na utanielewa. Watapanga kukuua, lakini bado utakuwepo. Sikia, hata watoto wa Mungu mlio kwenye channel hii yetu mnaonisikiliza, mipango ni mingi imefanywa hata usiku wa kuamkia leo. Jinsi watakufanya maskini, jinsi watakufilisisha, jinsi watakuua. Lakini nataka nikwambie vile ambavyo imeandikwa kwenye Zaburi 118 mstari wa 17. Shikilia hilo, imeandikwa sitakufa, nitaishi kutangaza wema wa Mungu katika inchi ya walio hai. Maana Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Hauondolewi hivyo hivyo. Mipango hiyo haifaulu kama wewe umeacha kuwa mtu wa Mungu tu na umefanyika mwana wa Mungu kwa kumpokea Kristo. Maisha yako na ajenda yako na ajenda zako zinamilikiwa na Mungu. Kutakuwa na mipango mingi kinyume na maisha yako. Maana Yesu alisema dunia haitawapenda kwa sababu mmenipokea. Dunia haitawapenda. Kama dunia haitakupenda, itatafuta njia ya kukusukuma ili ufikirie hata kujinyonga. Lakini nimekuletea habari njema, usijaribu chochote. Mungu wako kutoka mbinguni anasema simama imara. Simama imara na utaona mkono wa Mungu unaookoa watu wake. Sijasoma kwenye taarifa yoyote ama kwenye Biblia kwamba kuna mtu alisimama imara na Mungu na Mungu akamsahau. Haiwezekani. Zamani katika Misri, wana wa Israeli ambao ni taifa teule na Mungu walianza kusukumwa na Farao. Biblia inasema kwamba kulitokea Farao asiyemchua Yusufu. Na kwenye kitabu cha Kutoka moja mstari wa 11 na 12, yule Farao akasema hawa watu muwaweke kwenye kazi nzito. Na ningeomba kusoma na wewe. Alisema wawekwe kwenye kazi nzito, wafanyishe mambo magumu na wapewe chakula kidogo, ili maisha yao yathoofike, afya zao sithoofike. Lakini nataka nikwambie, kwa sababu ni taifa teule la Mungu na Mungu alikuwa kwa upande wao, utasikia mambo yaliyofanyika. Inasema mstari wa 11, so they put slave masters over them to oppress them with forced labor, and they build Pithom and Ramesses as store cities for Pharaoh. And verse number 12, but the more they were oppressed, the more they multiplied and spread. So the Egyptians came to dread the Israelites. Yule Farao akasema kudili na hao watu, wafanyishe kazi ngumu, let them work and oppress them. Listen to this, child of God. So they put slave masters over them, wakawawekea watu wa kuwasumbua, wakasumbuliwa sana. Lakini inasema but the more they were oppressed, the more they multiplied and spread. So the Egyptians came to dread with the Israelites. Child of God, unajua Mungu si mtoto na Mungu si kama mwanadamu. Ili ukamwekea mipaka yako, utaweka mambo yako, utapanga vizuri. Ninasoma kwenye Biblia kwamba kulikuwa na tajiri mmoja ambaye alifuna vizuri. Akasema moyo wangu tulia sasa ule vizuri. Na usiku ule ule Mungu akamtembelea, akamwambia wewe ni pumbafu, leo nitachukua moyo wako. Usijaribu kuweka mipango yako
ya kishetani eti unataka kuwatenda wengine mabaya ili wewe upaki. Kama hapa Kisii mahali nilipo, nikizaliwa nilisikia kwamba wachawi wao kazi yao ni kuua watu na kukula, na hakuna mtu atawaua. Na kulikuwa na mchawi mkubwa sana karibu na kwetu nilikozaliwa, na alikuwa mchawi tena mganga. Niliambiwa habari zake kwamba kama anapita kwa barabara na anakuona akwambia wewe ingia upande huu, ukatae uende upande wa kushoto, siku hiyo ndio utakufa. Na watu walimuogopa sana, ni mchawi mkubwa, watu walimuogopa sana. Lakini leo hii nikiongea hayuko. Hivi kwamba hata wao wana siku zao, maana anayemiliki umilele na anayetawala milele ni Yesu. Hata kama umetulikana kama mtawala shupafu, hata kama wewe ni nani, kuna siku inafika kama hakiri zako asitakwambia, utajua tu kwamba utaondoka. Mimi sikujua kwamba wachawi pia wanakufa. Nilifikiri kwamba kwa sababu wao wana uwezo wa kuroga watu na wanakufa, wao wanaishi milele. Kumbe hata wao siku zao ni chache, kuna mamlaka ambayo yanazidi mamlaka mengine. That is always authority. Ni vile Biblia tu inasema, hata watawala wa mataifa inasema kwamba tunawaheshimu, maana hakuna utawala usiowekwa na Mungu. Lakini utawala ukiwa ni mbumbafu na ukose kuundua kwamba ni Mungu aliyewaweka, yule yule Mungu aliyekuweka ndiye tena atakutoa. He is God. Na kama kuna kitu ningeomba mataifa yote ya Kiafrika na mengine yasijaribu, msimjaribu Mungu. Jaribu mambo mengine yote, lakini msijaribu Mungu. Usijaribu kusukuma Mungu, sukuma wanadamu wenzako. Na ninaposema usijaribu kusukuma Mungu, simaanishi kwamba utaingia mbinguni kama shetani uanze kukosi rebellion. Ninamaanisha senses zenu siwaambie kwamba hapa duniani Mungu anawakilishwa kwa njia ya kanisa. Ukijaribu kusukuma kanisa sana, utakuwa umesukuma Mungu kiasi. Na kuna siku Mungu, unajua Mungu mara nyingi anachifanya kama amewezwa. Some people, you know, sometimes what makes people think there's no God is because of the nature of God, of not trying to push things. Lakini Mungu akianza kusukuma, my friend, usikubali kusukumwa na Mungu, afadhali usukume na wanadamu wenzako. Usifike mahali uruhusu Mungu akusukume. That will be very dangerous for you. That nimesikia vile wengine hata viongozi wanasema, oh, tulikuwepo wakati fulani wa Kenyatta, hii na nini ilifanyika. My friend, ni Mungu amekulinda miaka hiyo yote na umeona utukufu wake. Usifike mahali ukafikiri kwamba wewe ndio umekuwa ukiweka mikakati. Mungu alikupa hekima na akili ya kuweka mikakati. Ukianza kumsukuma, unasukuma kanisa la Mungu, unafiaki kanisa la Mungu, unasema hili ni bure. Yuko Mungu mbinguni, the day he will speak, that's when you discover that your wisdom is just foolishness. Your wisdom is just foolishness. Na kwa mtoto wa Mungu, wewe ambaye umefanyika mtoto wa Mungu, Mungu hata kuacha. There's no day God will abandon you. Hakuna siku. Unaweza ukazungukwa na wachawi, lakini Mungu hata kuacha. Unaweza ukazungukwa na watu wanaopanga njama za kukumaliza. You will not be finished. You will not be finished. Mimi nikiwa hapa mbele yenu, sina habari kamili ni mara ngapi nimepangiwa. Lakini nina kitu kimoja ninachokijua. Siwezi sichakosa watu wa kunipangia. Lazima wawepo, lakini nimehifadhiwa na Mungu. Ni Mungu anasema hivi kwenye kitabu cha Kutoka 8 mstari wa 23. Mungu anasema lazima kutakuwa na tofauti kati ya watu wake na wale wasio wake. Anasema, I will make a distinction between my people and your people. The miraculous sign will occur tomorrow. And chapter 11 verse 7,
of the same book, chapter 11 verse 7 of the same book of Exodus, and the same, but among the Israelites, not a dog will bark at any man or animal. Then you will know that the Lord makes a distinction between Egypt and Israel. Zizungumzi abari ya Misiri na Israeli, lakini ninaleta kwa wakati wetu wa sasa. Mungu kwa kawaida anafanya utofauti kati ya watu wake na wasio wake. This is common. This is common. Ndio unaona wa Israeli waliwekwa kwenye kazi ngumu na nzito ili wasiongezeke. Lakini badala yake Biblia inasema the more they were forced and oppressed, the more they multiplied and spread. By the way, when you compare God, you want God to keep quiet, he will speak the more. Ukitaka Mungu anyamaze, ataongea zaidi. Afadhali wewe unyamaze, umpe nafasi ya kuzungumzie. Maana Mungu akiacha kuzungumza, aanze kuongea. You may not wish to listen. You may not wish to listen. Mungu akiacha kuzungumza, aanze kuongea. Nisikilize. Ukiona Mungu ameacha kuzungumza, ameanza kuongea, kuna uwezekano mkubwa kile kitakachotokea baadaye hautakipenda. Kwa hiyo afadhali uaje kumrasmisha Mungu eti aongee. Ruhusu Mungu akuzungumzie. Mtu wa Mungu, wewe ambaye unapendwa na Kristo, nataka usikie ili ninapomaliza kwamba hakuna mitego itakayowekwa kinyume na watu wa Mungu itakayofaulu. Maana Biblia inasema there is no weapon formed against you that shall prosper. Mungu ameahidi kwamba kila wakati na nyakati zote atafanya tofauti kati ya watu wake na wasio wake. Na inamaanisha wale ambao sio wa Mungu wataweza kufanya mipango ya kukuondoa katika maisha au katika chochote. Lakini Mungu atajifanya ni kama aoni, lakini juu ya maisha yako atanena kitu. God will speak. It's very important for you to understand. Ninaongea sasa wengine mumezungukwa kule mnakoishi na majaribu mazito. Wengine mnasukumwa na mitego ya wachawi. Wengine mnasukumwa na mitego ya marafiki wa hofu ambao hamkuachua. Ninaongea kuna marafiki ambao ulidhani kwamba ni marafiki, lakini ndio waliokuwa wanatumika na shetani wakumalize, na au kujua hiyo pia ni mitego iliyowekwa kwa ajili ya maisha yako. Nazungumza na watu ambao mapepo yametumwa kutoka kusimu yanakuandama kwa sababu unaumpenda Yesu. Yesu alisema dunia haitawapenda maana haikumpenda, lakini akasema furahieni maana nimeshinda dunia na nimewapa amani isiyokuwa kama amani ya dunia. Nimekuletea habari hii, sikiliza mtu wa Mungu, nimekuletea habari hii, sikia. Kama Mungu hatakuacha. Hatakuacha. Mambo hayaonekani kuwa mazuri, lakini hatakuacha. He is God. He is your God. Yeye ni Mungu wako, atakulinda, atakuhifadhi. Usiogope. Sisi tunaoongea tunajua tunachosema, tumelindwa, tumehifadhiwa. Atakulinda, atakuhifadhi. Usiogope. Hata siku moja hii, usiogope. Usikose usingizi, maana watakutafuta na hawatakupata. Kuna watu hata wengine walikuwa wanapanga kwamba kipindi hiki ndicho wangekupata na wakumalize. Katika jina la Yesu, Mungu atafanya tofauti kati yako na wewe na wao. Ninakuombea mema sana na ujumbe huu wa Mungu ambao nimekuletea leo. Unasema hawatafaulu. Mipango yao haitafaulu. Maana hiyo yao, ninaposema yao, kuna watu lazima watatumika na shetani kupanga kinyume cha maisha yako. Wengine wanapanga na wanakulaani. Wengine wamekuendea kwa waganga. Wengine wanajaribu kila mbinu. Nimekuletea ujumbe huu na unisikilize kwa makini.
watapanga na wamekuwa wakipanga na wataendelea kupanga, lakini mipango yao haitafaulu. Maana Bible inasema wanadamu wanaweza kuweka mipango mingi, lakini kusudi la Mungu ndio litatimia. Kwenye maisha yako ni kusudi la Mungu. Hayo mengine waachana nayo. Yasi kusumbue, amuka vizuri. Najua wengine wamekuambia vile ulizungumzwa mahali fulani. They have given you news about how they discussed on how to eliminate you. But if you are a genuine child of God, iyo mipango yao haitafaulu. Mungu atakulinda, atakuhifadhi kule uliko. Hata haya magonjwa yanayoendelea kwenye dunia, Bible inasema mutayasikia mchana, mutayasikia usiku, lakini wewe hayata kugusa. Sichaogopa hata leo tena, nilisema miezi mitatu iliyopita. Leo tena ninasema hapa, wewe utapaki. Wewe utapaki na utapaki kwa hai, maana wewe ni mtoto wa Mungu. Mungu akubariki na akulinde na akuhifadhi mpaka tutakapokutana tena siku ya Jumamosi kwenye ibada yetu inayokuja mara mbili kwa wiki. Lakini kwa leo, maana najua nimeongea na mtu ambaye ameamini, kuna mipango iliyowekwa kinyume na maisha yako. Nataka nisimame na wewe kwa maombi ili kwa pamoja tuweze kuitengua mipango yote ya shetani, tuweze kuondoa mipango ya wanadamu wa hofu, na tuweze kukusimamisha na Mungu akulinde na malaika vile alivyowaahidi. Na kama kuna magonjwa uliotumiwa na mashetani mengine yaliyokuja kwa bahati mbaya, Mungu atakuondolea na utasimama imara. Na wale mnaojaribu kusukuma Mungu, tafadhali chioche. Mungu hawezi kusukumwa, ni Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu pale ulipo, nataka nikuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe peke yako ndiye Mungu. Atakuwepo Mungu, hayuko Mungu sasa, na hata kuwepo Mungu mwingine atakayefananishwa na wewe. Wanadamu tangu siku za nyuma wamekitengenezea miungu. Wengine wamesema hakuna Mungu, lakini mimi nimekuja na wengine walio kama mimi tunasema yuko Mungu. Maana tumeonja haki zako, tumeona utukufu wako, na tumeona nguvu zako. Sasa nakuomba kitu kimoja hivi, kwamba kwa yule mtoto aliyenisikiliza, kwa yule binti, kwa yule ndugu, kwa yule mama na yule mzee, na yule mtoto aliyenisikiliza na ameamini, naomba kwamba kwenye maisha yake ukafanya kitu kitakacholeta tofauti kati yake na watu wengine. Yaani Mungu ukafanya kitu kwenye maisha yake. Wameweka vitu kwamba asiuze, na auze ndio wajue kwamba kuna tofauti kati ya watu wa Mungu na wasio wa Mungu. Wengine wameandika jina lake kama mwaka huu hatafuka, atakufa. Nami natangaza kwa kinywa changu chini ya upako huu kwamba atafuka mwaka huu, na atakanyaga 2021, atakanyaga 2022, ndio hata shetani ajue kwamba hautashindana na Mungu. Yapo mengine yamewekwa. Wengine wameshutumiwa, wamewekewa kesi za uongo, wameitwa machine ya uongo. Wewe Mungu utawafuta machozi, na hata wale wanaotumika na shetani wataketi kwenye vikao vyao na watazungumza na kusema yule mtu hana Mungu. Baba wa mbinguni, leo siku ya leo, yuko mtu amenisikiliza, yuko mtu amenitazama, anasema Mungu nami unionekanie, unihifadhi na ukasaidie nyumba yangu na watoto wangu na familia yangu na poma yangu. Nami ninakuja kwa niaba ya mbingu katika jina la Yesu, natangaza usalama na amani ya Bwana kwenye boma lile na kwenye familia ya kila mtu. Kwa masiku ya leo tena ikajulikana kwamba yuko Mungu wa Elia ambaye bado anatawala. Yesu unatawala, tawala kwenye maisha yao, uwaponye wote wale, uwabariki wote wale, uwainue wote wale. Na kila aliyenisikiliza atakuwa na ushuhuda baada ya kipindi hiki. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo, tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Karibu sana, Mungu akubariki. Unaweza kuendelea kualika wageni wengi na marafiki zetu, msubscribe kwenye channel yetu hiyo, ambapo kuna ujumbe wa wokovu na ujumbe wa mamlaka. Na ukweli ni kwamba shetani hatafaulu kwenye maisha yetu.
Amen.